Naam, habari zingine tumeweza kuzipokea basi ni kwamba kutoka Likoni Mombasa, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Bububu Elite ambayo ipo katika maeneo ya Likoni aliweza kujeruhiwa ile asubuhi baada ya kundi la vijana zaidi ya wanne waliokuwa na silaha kumvamia katika eneo la Kefa alipokuwa kielekea shuleni leo asubuhi. Wahalifu hao waliweza kuchukua begi lake la shule la msichana huyo lililokuwa na vitabu na simu. Mwanafunzi huyo kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya kata ndogo ya Likoni. Ni taarifa mbaya kabisa kwa sababu picha hii inazidi kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kwa hiyo ni picha angalau imeweza kugusa nyoyo za watu wengi kabisa, huko wengi wakizidi kusema ya kwamba haki iweze kutendeka kwa msichana huyu ambaye anasomea kidato cha tatu kwenye shule ya Bububu Elite katika sehemu ya Likoni. Mimi ni Charles Kangwana, hii ni Kangwana Media, tunazidi kukupa mengi zaidi.